Ukiona vya Ilea, ujue vimeundwa. Na ukiona vya Nokia, vimepikwa. Coffee. Ile ice coffee ikamilike kunahitajika nini na nini? Mwafaka wa kuangalia menu ka kila siku ya Alhamis saa 12 na nusu jioni na kurudiwa Jumapili saa 10 na nusu jioni. Tumekuandalia mengi sana katika kipindi cha menu ka. Kipindi kitakachokuonyesha mapishi ya aina mbalimbali yatakayopikwa na wataalamu wanaojua kupika na kukarangiza. Si mwanamke tu, hata mwanaume jiko pia. Mtazamaji, hatua ya kwanza imeshakamilika kama ulivyoona awali. Kulikuwa kuna unga wa kahawa, lakini pia kulikuwa kuna sukari pamoja na barafu, na vyote vimemixiwa, vimetiwa katika blender. Usikose kufuatilia kipindi hiki cha menyuka. Menyuka na chakula bora, na sio bora chakula.